Waziri wa ulinzi wa Israel amedokeza kuwa jeshi linajiandaa kwa mashambulizi ya ardhini kusini mwa Lebanon. Yoav Gallant aliwaambia wanajeshi walioko mpakani kuwa jeshi litatumia nguvu kutoka angani, nchi kavu na baharini kuwasaidia Waisraeli waliokimbia makazi yao kurejea makwao. Alisema kuwa kwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah siku ya Ijumaa haikuwa hatua ya mwisho. Naibu mkuu wa kundi hilo Naim Kasim amesisitiza kuwa wapiganaji wa Hezbollah wako tayari kukabiliana na uvamizi kutoka Israel, lakini amekiri kwamba mauaji ya bwana Nasrallah yalikuwa pigo kubwa. Victor Kenani na taarifa zaidi. Naibu kiongozi wa Hezbollah Naim Kasem amesisitiza kuwa iwapo Israeli itaanzisha mashambulizi ya ardhini nchini Lebanon, Hezbollah itakuwa tayari. Katika hotuba yake kuonyesha ujasiri, Kasem amekiri kuwa kuuawa kwa kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrallah na makamanda wengine ni pigo kubwa. Alisema viongozi wengine wapya watateuliwa hivi karibuni kuchukua nafasi za viongozi wote waliouawa, na kuwa Hezbollah itaendelea na vita vyake dhidi ya Israel hata kama hii inaweza kuchukua muda mrefu. Upinzani wa Kiislamu utaendelea kukabiliana na adui ambaye ni Israel kwa ushirikiano na Gaza na Palestina katika kulinda Lebanon na watu wake na kujibu mauaji ya viongozi na mauaji ya raia. Tunatambua kuwa vita vinaweza kuwa vya muda mrefu na tutachagua kile kitakachofaa. Iwapo Israeli wataamua kuanzisha uvamizi wa ardhini, vikosi vya upinzani viko tayari kupambana nao. Alikanusha madai ya Israel kwamba uwezo wa kijeshi wa kundi hilo umepungua. Tutakabiliana na chochote kitakachojiri na tuko tayari ikiwa Waisraeli wataamua kufanya uvamizi wa ardhini, kwani vikosi vya upinzani viko tayari kwa mapigano ya ardhini. Israel imepanua operesheni yake ya kijeshi nchini Lebanon usiku kucha, ikisema kuwa imeshambulia makumi ya ngome za Hezbollah katika bonde la Beka na kusini mwa Lebanon. Wakati huo huo, kundi la Hamas la Palestina linasema kamanda wake mkuu nchini Lebanon, Fateh Sherif Abu Elamin, aliuawa na mashambulizi ya Israel kwenye kambi ya wakimbizi ya Albas kusini mwa nchi hiyo. Kundi tofauti lilijulikanalo kama the Popular Front for the Liberation of Palestine lilisema viongozi wake watatu waliuawa katika shambulio kwenye ghorofa karibu na katikati mwa jiji la Beirut. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema zaidi ya watu 100 waliuawa katika mashambulizi ya Israeli ya hapo jana Jumapili. Maelfu ya watu waliokimbia makazi yao wamefurika mjini Beirut. Nayo Iran inasema mashambulizi ya Israeli nchini Lebanon na maeneo ya Palestina hayatakosa kujibiwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Nasir Kanani aliwaambia waandishi wa habari mjini Tehran kwamba Iran haitaki vita, lakini haitasita kuchukua hatua ili kujilinda pamoja na maslahi yake. Ma jang talab nistim. Jumhuri Islam Iran wa millat Iran. Kama Lebanon, tuko tayari kutuma jeshi la Lebanon huko Sheba, eneo lililo kusini mwa mto Litani, na kwa jeshi la Lebanon kutekeleza majukumu yake kikamilifu kwa uratibu na vikosi vya kimataifa vya kulinda amani vilivyo kusini. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema zaidi ya watu 100,000 wamekimbia Syria kutoka Lebanon tangu mashambulizi ya Israel dhidi ya Hezbollah kuzidi wiki iliyopita. UNHCR imesema wengi wao ni raia wa Syria, ingawa mmoja kati ya 5 ni raia wa Lebanon. Wengi walikuwa wametafuta hifadhi nchini Lebanon wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Mkuu wa shirika hilo, Filippo Grandi, alisema idadi ya wanaokimbia imeongezeka maradufu katika siku 2 zilizopita. Miongoni mwao alikuwa mwanamke huyu wa Lebanon, Futon Abbas, ambaye alisema hakuwa na lingine ila kuondoka. Serikali ya Lebanon inajitahidi kukabiliana na wimbi la raia wanaokimbia mashambulizi ya Israel. Josephine Abu Abdo, mwanzilishi mwenza wa Nation Station, shirika la kusambaza chakula, anasema wanakabiliwa na wakati mgumu wa kukidhi mahitaji ya wanaohitaji msaada. Aliambia BBC kuwa anaogopa kitakachotokea baadaye huko Beirut. Taarifa yake Victor Kenani. Tukio bado tunasalia kwenye taarifa hiyo hiyo ya vita kati ya Israel na Lebanon. Israel inaendelea kufanya mashambulizi dhidi ya kuwalenga kundi la Hezbollah ndani ya Lebanon. Takriban watu 50 wameripotiwa kuuawa katika mfululizo wa mashambulizi mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa mwandishi wetu Orla Gaurin inasomwa na Hamida Abubakar. Israel inaendelea kushambulia kwa nguvu. Kwa sasa ni kama haizuiliki. Hapa ni katika bonde la Beka siku ya Jumapili. Kwa saa moja kulikuwa na zaidi ya mashambulizi 30 ya angani, hatari kila upande
na vifo zaidi. Majirani zetu, familia ya Jamil, wote wamekufa, anasema. Huku mashambulizi ya angani yakiendelea, Nur Musavi amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Ana umri wa miaka 6 na alijeruhiwa akiwa mlangoni kwao. Familia yake inasema ni binti mwenye busara na mzungumzaji na anapenda wageni. Lakini hapa, muda mfupi kabla ya shambulizi, alikuwa na hofu sana akiomba Mungu. Mamake Rema sasa anaswali kando yake. Na mara ghafla tulipokuwa tunarekodi, ndege za mashambulizi zikarudi. Well, within the last few seconds, dakika chache zilizopita kumekuwa na shambulizi. Tulisikia ndege angani, alafu tukasikia athari yake. Madirisha hapa yalitetemeka, yalipiga kelele, ishara kuwa hakuna mahali salama hapa. Hata wagonjwa hospitalini hawawezi kujihisi salama kabisa. Dakika chache baadaye, majeruhi wengine. Ambulance has just arrived now, bringing ambulance imewasili ikiwaleta majeruhi wa shambulizi la hivi punde. Wanatibiwa katika kitengo cha huduma za dharura. Kuna ghadhabu kubwa na wasiwasi. Watu wanahangaika, hawajui hili litaisha lini. Tukiregea katika chumba cha wagonjwa mahututi, Abdallah ambaye ni baba Kinur anataka dunia imuone mtoto wake. Meshe alikuwa anapigana, anauliza. Alikuwa anacheza nyumbani. Je, alikuwa na silaha? Nusu ya ubongo wake haupo. Nur alizaliwa baada ya wazazi wake kutumia mbinu ya kupandikiza mimba, yani IVF, kwa muda wa miaka 10. Babake anasema sio mwanachama wa Hezbollah, lakini sasa anatamani angekuwa amejiunga nalo.